Haci za bihwehwe barindira. Ani matoto mzee Domi. Tunapiga hii ni barabara ya Kahunga, tunawapiga vikali sana. Ule ni tirere wetu we, jeme, jeme ule. Batote ya kwa rapide. Batote ya kwa rapide wanachapa kama kawa. Hii ni balabala Kahunga. Balabala Kahunga desha. Kahunga tombe. Wakazi ya Kahunga na muna gani? Tuko mu Kahunga. Funga.
mishoni. Kwa tuko mgini ya kahunga, hapa ni kahunga, kahunga. Kamuza na mafuta. Hapa kumisa sika kahunga deja. Kwa mama kato. Nu am putut să-mi spun asta. Nu am putut să-mi spun asta.